Bei mpya ya mafuta imepanda kuanzia leo tarehe mosi Aprili kutokana na mzozo wa kivita unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani ambao umeathiri usambazaji wa mafuta duniani. EWURA imesema bei za mafuta zimeongezeka. Kwa mfano, Dodoma petroli itauzwa kwa lita shilingi 3899 huku dizeli ikiuzwa shilingi 3806. Kwa majina anaitwa Francis Newton aka Darasa, ni afisa usafirishaji njia ya Makole Chamwino. Mafuta yamepanda lakini nauli zimebaki vile vile. Kwa hiyo inakuwa inatuasili sisi hapa chombo tunaweka mafuta mengi kupitiliza na awali kuliko tulivyokuwa tunaweka mara ya kwanza. Ambapo afu kwa upande wa nauli abiria anatoa kiasi kile kile ambacho yote sasa tunaishia kwenye nini? Kwenye mafuta. Utaomba tungeomba kwanza wapunguze kidogo, at least kama ipo chini ya mamlaka yao kupunguza, kama inawezekanika wangelegeza kidogo. Pili, kama ipo nje ya uwezo wao basi na si waangalie upande wetu, wajaribu kuongeza at least hata nauli kidogo. Kwa mfano nafanya kazi hela yote inaishia kwenye mafuta, sasa inakuwa ina maana gani ya kutoka? Ni bora chombo kipumzike tu, kwa sababu kunakuwa mnachokifuata. Kama ni 1900 wafanya hata 2500 Chamwino. Kwa majina anaitwa Baraka Kiando, ni dereva wa Chamwino Makole, pia ni kiongozi ambaye ni katibu wa madereva. Ni kitu ambacho tukutarajia. Hata si viongozi na kwa changamoto jinsi ya kuelekeza madereva wenzetu juu ya hii bei. Kwa sababu hata sisi upangaji umepangwa kutoka huko. Je, shida inayokuja kwenye swala hesabu. Na hisabati kwa matajiri. Tajiri anahitaji kiwango chake na dereva naye akihitaji kazi. Sasa anachagua kipi aache. Aache gari aendelee kufanya kazi au aendelee kupambana hiyo hali. Sasa katika kupambana katika hiyo hali ndio anakutana muda mwingine gari lazima njiani kulingana na mafuta haweki yale yanayotakiwa kuwekwa. Tulikuwa naomba serikali iangalie, maana hii inakuwa ni changamoto. Raia wanaumia na sisi pia madereva tunaumia. Wao waweke bei elekezi ambayo itakuwa ni rafiki kwa madereva. Au wao serikali, mimi naona ingependeza waagize wenyewe mafuta kuliko kaangiza mfanyabiashara. Mfanyabiashara inakuwa na changamoto. Ndio hii changamoto ikitokea, serikali anashindwa jinsi ya kukokotoa kikokoto chake, anaangalia upande wake, na sasa wa chini tutakuwa ni pagumu jinsi ukipata kikokoto cha tajiri. Swala mafuta kupanda ndio uchumi wenyewe, kwa sababu Marekani ndio muongoza wa dunia. Kwa hiyo mafuta yamepanda, yanatuathiri sisi kama nchi za Afrika. Tunaathirika kisaikolojia pia na kiuchumi. Kama leo tu tarehe moja tayari mafuta yamepanda, nauli tayari tunataka kulipizwa. Mimi nipo kwenye daladala hapa nashangaa naambiwa nauli shilingi 2000 badala ya shilingi 1900. Na maana kesho tena itapanda. Na kwa hiyo maana maisha yatazidi kuwa magumu. Kwa sababu mafuta ndio kila kitu. Kutokana na kwamba tunategemea mazao shambani kusafirisha wanafunzi hospitalini. Kwa hiyo mafuta yakipanda yanaathiri kila kitu. Kwa kila kitu kitapanda na tutaathirika kwa njia moja au nyingine, lakini hatuja jinsi, kwa sababu serikali yetu inaeliona hili, japokuwa tumeambiwa kwamba rais anasema kwamba mafuta yamejiandaa sana nini kwa nchi nyingine, lakini athari ndogo ndogo lazima tuzipate kama Watanzania. Kwa majina anaitwa James, ni afisa usafirishaji wa bodaboda kituo cha Makole. Ruti 1000 kwa sasa tunaenda 2000. Ruti 3000 tunaenda kwa 4000. Ruti 2000 tunaenda kwa 3000. Kwa tunafanya kumwelezea abiria kabla hamjaondoka. Kwa sababu imagine kwamba ukisema uende kama tulivyokuwa tunaenda siku zote na mafuta jinsi yalivyopanda ghafla hivi inatupa changamoto kubwa sana. Hali ya leo biashara kiukweli sio nzuri kwa sababu abiria ambao wanatembea kwa miguu kishamtajia bei tofauti ni wengi sana. Kwa kiuhalisia hali ya biashara leo imekuwa ni ngumu sana tena sio kidogo. Kwa jina naitwa Ali Salumu Ali, ni mwenyekiti wa Makole stendi. Kwa ni hali ya chini tuseme inapata changamoto sana sababu unakuta ruti zingine ambazo tulikuwa tunaenda sasa hivi hatuendi. Yaani hela ndio ile ile lakini ambao inaweza kutufikisha eneo husika, lakini hatuwezi kwenda sasa hivi kwa sababu sasa hivi mafuta yapo juu. Kwa hiyo mwezi nikubali nikawa naenda ruti za hasara. Ni ili nikabaki na mafuta yangu au abiria kipanda. Najua sasa tumekubaliana katika bei husika, lakini siwezi nikaa najiendea. Baadhi ya wabunge wameonyesha kutoridhishwa na majibu ya waziri mkuu kuhusu suala la bei ya mafuta, huku wakidai kuwa hatua zilizochukuliwa haziwezi kupunguza athari za gharama za kupanda kwa bei ya mafuta.
Pia serikali hivi karibuni ilisema kuwa ina mafuta ya kutosha hapa nchini. Swali ni je, mafuta yaliyopanda ni yapi? Wabunge wanataka hatua madhubuti kuchukuliwa ili kushughulikia suala hilo. Niseme kwamba mimi binafsi na wenzangu kutoka kambi ya walio wachache tunafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa bei ya mafuta na upatikanaji wake nchini Tanzania. Tumemsikia waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa nishati akiwahakikishia Watanzania kwamba Tanzania inayo akiba ya mafuta inayotosha kwa muda wa zaidi ya miezi miwili. Na leo tumemsubiri kwa hamu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu tuliamini kwamba kwenye hotuba yake lazima atagusia suala hili na kutoa mwelekeo. Lakini ninaloweza kusema kwa ujumla wake ni kwamba si waziri mwenye dhamana wala waziri mkuu ambaye amekata kiu ya Watanzania. Serikali ilisema tunayo akiba ya kutosha ya mafuta kwa miezi miwili. Leo Watanzania wameamka na bei ya ongezeko la zaidi ya shilingi 1000. Swali ambalo serikali haijalijibu, hii 1000 iliyopanda ni kwa mafuta yepi? Yale ambayo tayari yalikuwa yameingizwa nchini ama ni mafuta mengine ambayo yameagizwa? Kama ni kwa ajili ya suala la mgogoro Mashariki ya Kati baina ya Irani, Marekani pamoja na Israeli, haya mafuta si tayari yalikuwepo ndani ya nchi? Kwa nini ongezeko limekuwa ni kubwa sana? Kauli ya jumla ya waziri mkuu haijawasaidia Watanzania kujua nini kinaendelea. Na tumekuwa tukisikiliza kutoka kwa viongozi wanahusika na swala la nishati hasa ya mafuta wakieleza kwamba tunayo akiba ya kutosha. Sasa tunataka tuone ile akiba ambayo tulikuwa tunaambiwa, tuone ikifanya kazi wakati huu ambapo tunaingia kwenye uhaba. Lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge ameziibua zile hoja ambazo zililetwa na wabunge wawili kuhusiana na swala la mafuta. Kwa tunategemea tutapata ripoti kutoka kwa waziri husika kuhusiana na swala la namna bora ya kuweza kudhibiti ukuaji wa bei au mfumuko wa bei ya mafuta katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunajua huu ndo muda pekee ambapo sasa ile akiba ambayo tunasema tunayo akiba ya mafuta unatakiwa utumike, kwa sababu tunaenda kwenye janga. Kama hawa watu hawataacha kupigana, tafsiri yake tunaenda kwenye janga ambalo tunataka tukajikuta mafuta kama wasipodhibiti vizuri, tutajikuta lita moja tunanunua 10,000 mpaka 12,000, ambao haiwezekani katika nchi yetu. Kwa kawaida gharama za uagizaji wa mafuta nchini Tanzania hutegemea soko la kimataifa pamoja na thamani ya fedha za kigeni. Lakini pia hii husababisha bei ya mafuta kuongezeka ama kupanda kulingana na soko la kimataifa. Kupanda kwa bei ya mafuta kunatarajiwa kuongeza gharama za maisha kwa sababu mafuta ndio muhimili muhimu wa kupanda na kushuka kwa bei za bidhaa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha unapata habari na matukio mbalimbali kutoka kwenye sehemu mbalimbali za nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate habari mbalimbali na updates za matukio mbalimbali yanayoendelea.